Bate cu cituă. Just know this. Tu ai ce? Who am I? Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Who am I? Mimi ni nani? Amo. Mimi ni nani? Number two. Number one. How is my family and background? Ule familia nina leu kiwango na mimi. Bwana asifiwe. What is my vision and mission? Maono yangu na mwelekeo yangu ni gani? To understand or to identify yourself. Ili upate kuchitua. Just know who am I? Ujue ya kwamba mimi ni nani? How does my family look like? Familia yangu ama familia yetu. What is my vision about my family? Maono yangu katika familia yetu ni nani? What is my vision about my life? Mwelekeo yangu iko wapi? And what is my mission in life to do? Na mwelekeo wangu katika maisha ni gani? I know you are in school, you are studying. Najua uko shuleni mnasoma. To make that mission to be fulfilled in your life. Hiyo mwelekeo yako ipate kukamilika. Own yourself, understand yourself. Ni vyema uchielewe. Understand where you are going. Uelewe mahali ambapo unaenda. Understand what you want to be in future. Uelewe kila ambacho unataka. Understand the ladder you want to live on in future. Upate kuelewa kila ambacho unataka kuishi. Wanasifiwe. For me, as I was growing up. Mimi nilipokuwa ninakuwa. Nilikuwa naambia Mungu ya kwamba. Kama watimicho wangu. The ladder I want to live. Ya kwamba maisha ambayo unataka. It's not what the life my parents live. Sio maisha ambayo maisha wazazi wangu walishi. And I was saying also. Na nilikuwa nasema ya kwamba. The life of my children. Maisha ya watoto wangu. It's not the life that I'm living in right now. Sio maisha ambayo naishi. Just make sure there's something that is changing in your life. Uone ya kwamba kuna kitu. Make sure there's some vision that you are thinking about your life ahead of you. Uone ya kwamba kuna maono ambayo unaona katika maisha yako. Bwana asifiwe. Make those vision to be fulfilled in you. Wacha hiyo maono ipate kukamilika. Possess this word I. Upate kumiliki hiyo neno mimi. And you'll never go wrong. Na utaenda kinyume. Bwana asifiwe. Avoid this word we. Ondoa hiyo neno tuko. And stand alone. Stand alone. Wewe simama ukiwa peke yako. Stand on what you want to be in life. Simama na kile ambacho unataka. Stand on what you want to go in life. Simama na kile ambacho unataka kuwa katika. The limit that you want to reach in life. Kila kiwango ambacho unataka. You will reach it when you stand by I. Ukisimama ukiwa hayo. I want to be a blessing in life. Ukisema kwamba unataka kuwa baraka mbele. I want to be rich in life. Nataka kuwa tajiri katika maisha. Bwana asifiwe. You say I want to be a doctor when I grow up. Nataka kuwa daktari nikikua. I want to be a policeman when I grow up. Nataka niwe askari nikikua. I want to be a businessman or a business lady when I grow up. Nataka niwe na biashara nikikua. This word I take a lot of things in our life. Ikiwa wewe peke yako inachukua. It carries all our life. Inachukua maisha yetu. When you possess as a youth. Ukichukua ukiwa wewe kichana. Bwana asifiwe. Usisi maisha ya watu wengine. Matisa sabena miga. Ishi maisha yako. I. Sasa sabena na ngumu. Bwana asifiwe. Amen. And God will do great things in your life. Awe acho watu kiache. You are going to read the word of God. Chukui. Yende ya somo ni alota acho wa eno. And I will do that. Na nitakamatisha. Next time we will expand it beyond that. Na tuta wakati mwingine tutapanua. And God will bless us. Na Mungu atatubariki. Book of First Chronicles 4 verses 9. Mambo ya nyakati. There was a young boy here. Kuna mtu ambaye ni mchanga. Who was born like him? Ambaye alizaliwa. I want somebody to read for us. First Chronicles 4.